Walisema umo maisha ndo kipimo cha akili, wananishangaa na ishi vipi na konda viungo vya mwili. Tungo mahiri mistari imeshavunja ungo dhahiri, na inatisha kama umbile ya viungo vya semza. Leo na kitu bwana mpaka wasonijua wananishangaa, mgao wa pipi na watoto wadogo ndo wanatangulia. Kweli ni first boy. Yes. Na michano imekuwa kama first boy. Nasikia mgini ukiwa na duka la nguo, we ni boss eti kweli. Ulianzaje kutengeneza muziki, yani kitu gani yani kilikusukuma kuanza? Kwanza njaa, kwa sababu unakuja leo ukiwa na njaa. Mimi nakubaliana na wewe. Ukiwa na njaa unaweza kuanza vitu vingi vizuri. Kwa hiyo nilipokuwa na njaa, acha niweke hiyo hivyo. Kwa katika kwanza mimi nashukuru Mungu, nina vipaji kidogo vitatu, ikiwemo kuchora, hata mpira pia niko nacheza, lakini nilipotokaga mkono ndo nikachukia mpira mazima. Kwa hiyo katika swala zima la muziki, ilikuwa kama ni masiala tu, nilikuwa napenda sana kuimba. Haijalishi niko sehemu gani, lakini nilikuwa ni mtu wa kuimba sana. Kwa hiyo ikajaga ikanibidi sasa nikae, kwa sababu mara nyingi wanapendaga kufanya refresh mwenyewe. Yeah. Yes, nikiona kuna vitu fulani ambavyo nimejaribu kuvifanya vieni, kwa inabidi niviache kwa wakati huo. Hiyo nzuri. Hiyo nzuri. Unajisahisha mwenyewe. Niangalie kinachofaa. Kwa hiyo niliona mbona kama katika muziki kuna kitu niko nacho, itakuwa poa sana kama nikitafutia utulivu. Yes, nikakifanya vizuri. Ya kweli nikaanza kuandika, nikaandika japo uandishi ulikuwa changamoto. Kama mtabu kule ilikuwa linajaa mwanzo mpaka mwisho hiyo verse moja hiyo. Ya hapo nilikuwa siujui vizuri mziki, kwa hiyo nilikuwa naandika sana. Yaani nikipata idea kidogo nimevuta daftari nimeandika. Nikianza kuandika mzee counter linajaa, mimi nasema verse moja, nilikuwa hata siujui verse moja inapangiliwa vipi. Kwa hiyo ndo mwanzo mgumu. Kwa hiyo nikawa ninaandika. Sasa nani alikuelekeza katika swala lazima kwamba sasa unatakiwa utunge verse kae ba kadhaa hivi? Ni mtu gani wa kwanza kabisa ambaye unamkumbuka unasema da big up sana? Yes. Okay. Kwanza kabisa ni mimi mwenyewe. Katika kufanya refresh, kwa sababu sometimes nikipata nafasi wanapitia kuona ni nini. Mara nyingi wanapenda kusikiza muziki. Kwao nikisikiza naona mbona kama alivyoanza na kabadilika. Nini kilichombadilisha? Kwao nikaanza na zile steps zile. Nikawa nahesabu mstari wa kwanza, pili, wa tatu, wa nne, nikaona ana change. Wa pili, wa tatu, wa nne ana change. Wa pili, wa tatu, wa nne ana change mistari 12 na mistari 4 ya mwisho jumla na kwa mistari 16. Yes, kwao yani nikaanza kuvifuatilia taratibu, nikaelewa. Lakini shida ilikuja nilikuwa na naimba. Kwa mimi bwana nilikuwa naimba. Mwanzo nilianzaga kwenye singeli kwa sababu kuna mabraza nilikuwa nakaa nao pale ghetto. Yeah. Kwa hiyo walikuwa wanapenda sana muziki wa singeli, wana vifaa vya nini na sawa. Kuna msanii yote alikuinspire labda katika safari yako ya muziki? Yupo na mimi. Model. Kama yupo yani. Ya anaweza siwe lazima necessarily yawe role model. Anaweza kuwa role model au mtu ambaye wewe kuna vitu ulijifunzia kwake au vyovyote vile, lakini katika safari yako ya muziki. Na kama yupo, tueleze kitu gani ambacho kilikuinspire kutoka kwake? Uandishi au it can be anything. Kwanza mimi nasema napenda kusema wapo. Nisiseme yupo kwa sababu sio mmoja, mimi ni mtu wa kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo nawasikilizaga tofauti. Yes, my brother mpaka my sister pia wanasikilizaga vitu tofauti, lakini bwana Yankila Msodoki. Kila yani Yankila bwana, mimi nilikuwa sijata nisemeje. Yaani hata nikiwa nimekwazika siku nzima, lakini nikipata nyimbo za Yankila tatu ama nne, basi mimi naweza nikawapoa pasipo na kutumia nguvu wala nini. Yes, kwa hiyo mimi Yankila sana na kipindi kile Yas ndo alikuwa yuko katika trend sana. Diagambe mbali sana. Alikuwa na season 1, season 2 zilikuwa zimekwaje?
ni hivyo. Alikuwa anaacha episode. Nzuri sana. Pili ya tatu kile kipindi ndo aliniteka sana. Kwa hiyo kupitia yeye alininspire pia. Sasa kanifanya nini? Niendelee kutengeneza maboresho katika muziki ambao nafanya. Nice. Na katika unavyotengeneza muziki wako first boy. Yeah. Wewe unaona ni what's your favorite part ya kutengeneza? Au unaona hapa yani this is my place, huu ndo muda wangu sasa. Iko. mimi kwanza napenda muziki wa rap. Mm. Yes, napenda sana muziki wa rap.